Yani kuweni makini na hizi sim guys. Kuweni makini na hizi sim. Breaking news, taarifa ni kwamba kutoka kwa modo maarufu hapa nchini Tanzania ambaye ni official Nai. Sasa Nai bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram leo asubuhi ameweza kushare video ambayo inaonyesha basi ni jinsi gani simu yake ya iPhone ilivyolipuka. Nai alikuwa katika eneo la biashara yake katika duka lake ambalo huwa anafanya kazi pale, na alikuwa ameweka simu kwenye charge huku pembeni kulikuwa kuna coach, na baada ya kuweka simu charge baadaye akaweza kushtuliwa na majirani walikuwa hapo kwenye duka lake hilo la Nice Store, na kuweza kuambiwa kwamba kuna moshi unatokea hapa. Naye alivyoweza kufika pale akakuta simu yake tayari imekwisha lipuka, kama ambavyo video hii inayopita hapa na kukuonyesha ndugu mtazamaji kwamba simu imelipuka na imeweza kuunguza kochi na pembezoni kidogo mwa ukuta huo wa sehemu ya ofisi ya official Nice. Sasa Nice baada ya tukio hili kuweza kutokea akarekodi video hii kisha kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweza kuandika maneno yafuatayo. Hapa ananukuu maneno ya official Nice: good morning jamani, mnapoweka simu kwenye chaji muwe nazo makini, msije hatarisha maisha yenu. Leo mngesikia mengine, simu ilitaka kunirudisha nyuma hii leo. Kuweni makini na hizi simu jamani. Mungu wangu asante. Have a nice day. Haya ni maneno ya official Nai baada ya tukio hili la kulipuka kwa simu yake aina ya iPhone kuweza kutokea mapema leo hii asubuhi katika duka lake la Nai Store jijini Dar es Salaam. Sasa hapa Nai alijaribu kuelezea hali ambayo imeweza kumkuta na kuweza basi kuwatahadharisha watu mbalimbali ambao wamekuwa na mazoea ya kuweka simu chaji na wakati mwingine hata wengine wakiwa wanazitumia, jambo ambalo hata kwenye maelekezo ya hivi vya kiteknolojia vinakataza au vinazuia, ni hatari kutumia simu ikiwa kwenye chaji. Lakini Nai alikuwa ameiweka simu hii kwenye chaji na yeye alikuwa ametoka nje kidogo, baadaye ndo simu hii kuja kulipuka. Sasa unaweza kujiuliza kwamba labda ni shoti imeweza kutokea, kwa sababu ukiangalia vizuri hapa kuna kebo ya umeme lakini pia kuna chaji ambayo moja kwa moja ilikuwa imeunganishwa kwenye simu hii na kuweza kulipuka na kuweza kuunguza eneo kubwa sana la kochi. Lakini vile vile hata basi moto huu ambao umeweza kuwaka hapa uliweza kusababisha hata kuweka mapembezoni mwa ofisi hii ambapo kuna ukuta wa mbao umewekwa hapa. Vile vile mtangazaji maarufu kupitia kipindi cha leo tena ndani ya Clouds FM, Button Mwemba maarufu kama Mwijaku. Mwijaku bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram naye mapema asubuhi ya leo aliweza kuposti video hii na kuweza kuandika maneno yafuatayo: pole sana official Nai, ila jaribu kujiongeza, acha kununua simu za kitaani huko Mwenge na Vingunguti. Hayo ndiyo madhara yake. Hakikisha unazikwepa sim republished, na nikuhakikishie punguza mdomo upate iPhone 15. Afu akacheka. Sasa Nai pia akusita kumjibu Mwijaku, akaweka emoji za kucheka na kusema kuwa nilikuwa nalia imebidi nicheke. Hiyo pole ni ya kichambo juu. Mwijaku akaweza kumjibu Nai na kwa kumwambia kuwa huna lolote, unataka iPhone 15 Pro Max. Sasa hapa Mwijaku ameweza kumpa official Nai pole, na tunajua tena utani wa hapa na pale baina ya master hawa ambao wamekuwa wanajuana kwa muda mrefu. Bwana, cha muhimu kabisa hapa ni kuweza kuwa na tahadhari zaidi kutokana na tukio hili ambalo limetokea la official Nai kuweza simu yake kulipuka. Basi ndugu mtazamaji, hata unapotazama video hii pia na wewe unatakiwa uwe makini, kwa sababu jambo hili linaweza kumkuta mtu yoyote, kwa sababu sisi wote tunatumia vifaa vya mawasiliano sasa hizi smartphone ambazo tumekuwa tukizitumia, na muda mwingine unakuta hata watu kuweza kutumia zikiwa kwenye chaji ni kitu ambacho kwa kweli si kizuri kwenye usalama wa maisha yetu. Hii ni ZTV. Cha muhimu kabisa ni kuweza kuwa karibu na chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Basi cha muhimu ni kusubscribe chaneli yetu, kulike video zetu, kucomment hata pia na kushare.